Eh, kwa hii kona hakuna mtu, hakuna mtu, kuna mtu kule? Hakuna. Maisha ni yangu. Wee, washugulika na yako. Hee, na ikuwa kijana sikuchezanga ika game. Hakuna upe, hakuna mtu ameniona. Hee, maisha ni yangu. Na hika gate. Eh, kaneza kuwa kama kagari. Ebu ni endesha kidogo. Hei, wacha nipote. Hei, na haka kakitu kaneza kuwa kakabon. Hei, kuna kabaiki hapa. Mwanya yuko. Ebu nzungushe hii kamuguni one. Hei, kuna mtu wana niona? Wacha nguze kamusho. Narafu niende.